Naitwa Amwit Rehema. Amen. Mimi ni Mganda. Hii leo ni mara yangu ya tatu kufika hapa. Nilionyeshwa na Mama Riziki. Bwana kuonesha hapa. Haleluya. Kabla nimeshamwelezea shida zangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenipigania. Haleluya. Kwa maana niko na shida ya mara mbili. Mimi nilikuwa sielewani na mume wangu. Sasa imefika kama miezi miwili. Alikuwa anipatie usaidizi. Hata nikimpigia simu yanichukana. Hata yani nipeteshana tu kwenye simu. Hata nikimwambia mambo za mtoto ni mgonjwa, yaniambia kwamba pole. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, jana ilikuwa jana usiku muda saa 4. Nikampigia simu akapokea, alafu akaniongelesha vizuri. Nilikuwa nikishinda nikilia kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikijiuliza, jai Mwenyezi Mungu, mimi nilimkosea nini? Yani nilifanya nini kikubwa sana alafu afike kunipitisha haya yote? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ameanza kunipigania. Wifi yangu alikuwa ameni hate, mevya yangu alikuwa ameni hate, yani kila mtu yote kama ameni hate. Na kama sijui sababu ni nini, nimekosea nini, lakini Mwenyezi Mungu amenipigania. Hata jana nilipigia mevya, akaniongelesha vizuri. Sasa mwenyewe ucheka, yani hata nikaanza machozi kudondoka, lakini alikuwa machozi ya furaha. Tena cha pili, nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa naumwa na tumbo, naumwa na kichwa, kama sijui shida ni nini. Siku ambayo nilikuja hapa, nabii wa Mungu akaniprophetize, akaniambia kwamba nina shida kwenye tumbo, nilitumwa kitu kwenye tumbo na kichwa kuuma. Na kitu kianizunguka ndani ya tumbo kama mtoto. Nasikia ile hali ambayo mtu anaweza kuwa labda na mimba lakini sina. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza asubuhi ya leo hii vile nimeingia hapa, sijasikia chochote kama kinanizunguka ndani ya tumbo. Sijasikia kabisa. Na nimesikia kitu kama kianichoma huko kwa mgongo, kama kiatoka, yani nasikia kuchomeka, roho yachomeka. Nikasema Mwenyezi Mungu, wewe ndio wa uwezo. Fanya chochote ambao utafanya kwenye maisha yangu. Nimekupatia maisha yangu. Na namshukuru sana. Na bado yanazidi kunipigania. Hallelujah.